السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوكا. Watukufu wa Islam, kuna kitendo kilifanyika hapa. Ni kitendo cha faraja, pamoja na kuwa makafiri watalalamika, kwa sababu Mungu kishaahidi. Na dakika tatu za kuuliza, na swali langu ni very easy, very simple. Kijana wangu aliposimama hapa katika kutoa ishara ya Uislamu, akatoa na mavazi matakatifu Kutoka 16:3 Walawi 16:3 Naam. Akijibu kafiri hapa, akijibu mkristo hapa, basi wallahi wabilahi mimi hapa leo nabatizwa. Inasema Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Mimi nauliza swali. Ngombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi. Naam. Na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Naam. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani. Naam. Hayo ndio mavazi matakatifu. Takbir. Kuna ndugu yangu mmoja akasema Waislamu wameiga ibada kwa makafiri. 23:19 Qur'ani, 23:19 Yohana. Mimi nauliza swali kwa wachungaji, nauliza swali kwa wasikilizaji, jibu mtatoa nyie. Soma hiyo. Naam. 23:19 Yohana. 23:19 kitabu cha 19:23 kitabu cha Yohana inasema. Naam. Inasema. Naam. Na askari walipomsulubisha. Subiri. Na askari walipomsulubisha Yesu. Inavyoaminiwa walipomsulubisha Yesu, waliatwaa mavazi yake. Wakachukua mavazi ya Bwana Yesu, wakafanya mafungu manne. Kwa kila askari fungu lake. Na kanzu nayo. Na Yesu alikuwa na kanzu. Swali. Yule bwana mmoja alisema Waislamu wameiga ibada za kikafiri. Sasa swali. Kwa kuwa Waislamu wanavaa kanzu na Yesu anavaa kanzu, Yesu ni kafiri? Sallallahu alaihi Muhammad. Hilo ndio swali la Waislamu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongeza chochote. Swali nafikiri